yako. Naota na kaburi, naota na sanduku kwa. Speak English. You dream in grave. Niliota nikiwa kwa sanduku na sanduku iko kwa gate. Where? In the grave, you. Unampeleka wapi? Eh? Akufe. Eh. Wewe ni nani? Who are you? Mimi ni guka yake. Guka? Eh. Grandfather? Eh, mchawi. You are witchcraft? Yes. Are you dead or you are living? Dead. Dead? Yes. Oh. What do you want in this body? Sitaki atumikie Mungu. You don't like God? Eh. You want to him to serve who you? Yes. Devil? Yes. How many are you? Many. Many? Yes. Where do you control? Na control wapi na wapi? Ukambani. Ukambani? Eh. Oh. Machakos yote. Machakos? Eh, mimi ndio mkubwa huko. Unawanyima nini zao? Nimewafunga, hawezi kaa na amani kwa ndoa zao. Hakuna amani. Anza mama yake. Mama yake huyu. Eh. Ulimkamata? Mama yake hata hawezi enda mahali. Hawezi. Eh. Why? Nilimshika. Touch. Kimbia. Go down. Go down. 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 Tembea kabisa. Tembea. Tembea ukienda na upige nduru. Tembea ukienda na upige nduru. Quickly. Quickly. Unaona njia? Unaona njia? Unaona njia? Unaona njia? Aya, piga nduru hapo uende. Achilia watu waokoke. Achilia kanisa. Achilia kanisa. Come out. Answers. Membatia. Answers. Aya, nakungoa na mizizi yako. 1, 2, 3. Pokeeni mamlaka. Pokea mamlaka. Mama yako ako na answers. Your mother is an answers. Yes. Na uwa endi mahali. Eh. Kwenye ni Machakos? Eh. Unaota ukifanya nini Machakos? Machakos nuota tu nikiwa kwa anga. Naona nikiwa na brother zangu tunaenda kwa bahari. Tunaanza kukula nyama alafu. Mnakula nyama za watu? Eh. Alafu umefanya mama yako nini? Wamekutumia kumfanya nini mama? Apoteze ndoa yake. Apoteze ndoa. Eh. Na mnavuja ndoa zingine. Mnavujanje? Sasa sisi tunatumia rafiki yako. Rafiki ya mtu mnamtumia vipi? Sasa kama ni mwanaume tunamcontrol akili zake tunampeleka kwa bibi ya mtu. Mpango wa kando. Eh. Sasa umevuja nyingi. Eh. Wewe uko nayo bibi? Pana. Yeah. Shetani ni muongo tu. Sasa nataka uende ulale kama mtoto mdogo. Sema santi Yesu. Father, I speak healing in the body, in the spirit. Shh, lala. Lala tu. Sleep.